Utapenda ni rapu au niimbe tukayo. Hebu subirini jamani. Uso mkali wenu yule mchekeshaji yule. Oh. Ndio yeye. Nasema una bonge ya personality. Haya twende. Haya, mimba. Ya imba kiu usifanye. Wow, unamtisha. Ah, relax tu yani. Hebu rap bwana, achana na mambo kwa. Okay. Yeah. Niko fasta, napigia kushapu. Asante master jayi kanambia mimi ni lapu. Vipi blaza, where come msomi. Madam Lita, master jayi na pamoja na omi. Oi oi, na chala full style zote. Watu wananielewa, makofi wananipigia. Kuna watu wametelewa, mimi nangekewa. Oya sopoa, masela sopoa mnajua. Masela sopoa, mimi nakamua. BSS, nimeziga. Nimepitisho bila shaka wafu kimia. Wanasema, oh, mkani nime Zima, nimechana. Oya, salama. Basa, tukutane da, lakini ofisi za Star Times. Nimepita. Umejioni baba, umejioni. Asante kushiriki, umenifurahisha sana. Nahitaji pana do jamani, kevo ile. Bosi, nimepita. Kicha, ujapita. Kala, umenimisha kichwa, lombo niletewe pana do. Ah, jamani, ah, tondeni break madam anywe panado. Kevo, mletee madam panado hapo.